Asanti sana, asanti sana. Sijui kama huyu mgeni atasema jambo moja. Huyu ni mgeni. Kukua hii. Wacha Ndindi Nyoro ongee kwa niaba yetu wote wa bunge. Haya. Watu wa Narok South amjambo. Narok North amjambo. Asanteni sana, tumefurahi sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro. Na kwetu ni kule Murang'a. Tumefurahia sana kuleta rais kwa maneno ya maendeleo siku ya leo. Na mimi vile nimeona huyu rais wetu anapenda hii kaunti sana. Kwa sababu ile maneno nimeona akipanga ya maendeleo, mimi naona muko kwa roho yake ndani sana. Ya mwisho, mimi napongeza nyinyi kwa sababu mumekataa hii maneno ya kurusharushwa kama mawe. Ati maandamano pale, maandamano hapa. Hata Murang'a na Kenya yote tumekataa. For a functional democracy, for a functional modern economy, kuna mambo kadhaa ambazo tunaangalia, lakini naangalia moja inaitwa property rights, ya kwamba wewe ukiwa na biashara yako hakuna mtu anafaa kuja aiharibu. Na rais wetu amekaa gagali to protect the businesses of Kenya from hao watu wa maandamano na violence. Asanteni sana na Mungu awabariki.